Yes, nimeanza kizungu. Somo hili hapo. Namna gani unaweza ukatatua tatizo hili hapo? Kuna kipindi unafungua Photoshop, yani kwa watu ambao wanaandika lugha ya Kiarabu au lugha za mataifa ya Asia, sijui Asia, sijui kila mtu anavyojua mwenyewe. Mimi naita Asia tu. Kwa unatumia mataifa ya kule, unakuja kwenye Photoshop inakugomea. Hata mimi niandike hapa tu nipoje. Taambia start new, nitaandika hapa, nitaandika jina la kazi yangu. Kama unataka kujifunza masomo Photoshop, hii program inatumika kwenye kudesign. Hii program inatumika kwenye kudesign, kutengeneza vitu mbalimbali. Unapoona matangazo, unapoona sijui business card, unapoona sijui vitambulisho vimetoka huko. Unataka kujifunza, njoo hapo chini. Najua mwingine ataniambia oh, si imetokea zero, sijui nini. Usiwe na wasi, utajua kila kitu. Kila kitu kimetokea zero. Usisahau hata wewe mwenyewe umetokea zero. Au ulikuwa unajua umezaliwa mdogo mdogo, kipindi hiko unailia tu, unalia kila unachokiona unashinda kuongea, unalia tu. Ulikuwa na nini? Kwa sababu ulikuwa zero. Sasa hivi watu wanakuheshimu, unaitwa mtu sijui nini. Kwa kila kitu kipo zero. Njoo hapa tukufundishe kutoka mwanzo mpaka mwisho na uone faida. Mimi nitaandika jina la kazi yangu mimi nitaandika kwa mfano test. Hii ni test. Sina haja kuseti kitu chochote kwa sababu si tunahitaji tu kuangalia masuala ya lugha. Tabonyeza okay. Nikiandika hii nitaandika hapa pap, nitaandika nani yangu pap, nitaandika labda nimeweka Kiarabu mfano, nimeleta hapa naandika Kiarabu. Naandika kala, sikafanyaje. Angalia ilivyokuja. Ovyo. Tatizo hilo sione la kitoto. Chafika kipindi utalazimika mpaka ufungue mitandao ambayo itakuwa inafanya kazi ya kubadilishia maneno kuyaweka sawa kama hujajua jinsi ya kusolve. Na hapo ndo kunakuja umuhimu wa mafundi. Kama sio fundi huwezi kutatua tatizo hilo. Kuna kozi ya ufundi hapo, kama unahitaji ingia hapo chini. Tunafanyaje hapa? Ndio somo letu. Somo letu kama tulivyosema, tunataka tuichange lugha. Hiki ni Kiarabu nimeandika, lakini angalia nimeandika kala, imekuja si ovyo kifupi. Maneno hayaungani kabisa. Hata nikiandika chochote hapo hakiungani. Sasa tutafanya nini? Simple tu. Kunywa chai yako, kunywa maji, kunywa soda, kunywa nini, tatizo lishaisha. Kitu simple. Njoo hapa kwenye edit. Haimaanishi kwa ili usolve lazima unywe vitu. Maana mwingine anajua mwenyewe na jinsi anavyoelewa mambo. Njoo nifuate mimi maelezo yangu, utaedit, utatatua tatizo. Njoo kwenye edit hapa, edit. Shuka chini mwambie preferences. Ingereza usijali, wewe hifadhi P. Hapa ndani P iko moja tu, ziko mbili. P ya mwisho. Ukienda kwenye P, njoo hapa, nenda moja kwa moja kwenye type. Tafuta sehemu ya mwandiko type. Kwa hapa imeandikwa type, mwambie type. Atakufungulia hili dude. Akifungulia hili dude hapa, angalia lugha unayotumia wewe. Unatumia East, yani Asia ya Mashariki. Sio nataka hii hapa hii. Eastern and South. Na tunaongeza na vitu vingine. Nitaweka hapa pop. Tumeweka middle Eastern, maana yake ni Mashariki ya Kati. Middle East tunaita. Kwa Kiarabu, lugha zingine zote zipo. Nitakuja hapa nitaambia okay. Nishamaliza. Tatizo hapo lishaondoka. Acha tuandike. Taandika tena. Unajua kama mama anaitwa Ummu. Sasa mbona imeandikwa ma? Tatizo hajamalizika. Najua, usikasirike. Katika somo la kompyuta jifunza kitu kimoja. Unapofanya mabadiliko, unahitaji kurefresh program ili ianze kufuata mabadiliko. Kurefresh nini? Kuna baadhi ya program ya refresh automatically na kuna baadhi ya program lazima uzifunge uziwashe tena. Kwa hiyo nitaifunga hii Photoshop, nitaifungua tena. Nitakuja tena kwenye new, nitaweka folder langu. Kwa mimi hapa nitakuja nitaandika tena neno ka Kiarabu nitaandika hapa ka alif lam. Umeona imefanana sasa hivi imeungana. Kwa kumbe tatizo liko wapi? Tatizo liko hujachagua lugha, hujaambia Photoshop kwa mimi natumiaga pia lugha za Kiarabu. Okay. Nini kingine? Mwingine anaandika Kiarabu lakini anapotaka maneno yatoke kulia kwenda kushoto inakuwa ugomvi mkubwa. Photoshop haitaki, yeye anataka. Vurugu mechi, mvutano. Siku zote kompyuta inashinda kwa sababu umeme. Kama hujaelewa lazima ishinde. Tunafanya tatizo hilo. Sababu tatizo jepesi, ugumu wake upo hapo. Mwingine ananiambia kwenye kulia si nitafanya hivi au nitaweka hivi, utaumia. Na unapokuja kuweka namba utawekaje?
Namba nao utageuzaje? Sawa, umeweka hivyo, lakini ukiweka namba ita change. Sasa nataka namba nayo ikae sawa. Njoo hapa tu solve tatizo hilo pia linakuwa. Hata mimi nikwambie niandike hapa na kusudia nini. Kwa mfano mimi nimeandika hapa namba 1 pap. Angalia namba 1 nilipoweka. Hii namba 1 nimeweka, lakini angalia ilipokaa hapa ni wapi? Hii hapa sio namba 1 hapa. Inatakiwa ikae huku. Sasa kwa nini imekaa hivi? Kwa sababu mwandiko unaotumia haufuati kanuni ya Kiarabu. Na hiyo huwezi kubadilisha. Kwa hiyo hata ukipeleka huku ukipeleka kule namba 1 ipo nyuma tu. Tunaweka vipi sawa? Njoo kwenye paragraph. Hapa inaitwa character hii kidude. Kama hujakiona njoo kwenye Windows mwambie character hii. Atakufungulia ile dude. Njoo kwenye paragraph. Kwenye paragraph bonyeza hapa pop. Utaikuta iko sawa. Sasa hivi ukiandika namba 1 unaona imekuja vile inavyohitaji tofauti na mwanzo. Okay. Nini kingine? Kwa mfano mimi naandika numbers hapa. 1 2 3. Nataka ziwe za Kiarabu. Inakuwaje? Njoo kwenye character tena, njoo hapa mwambie hii ni rahisi. Tatizo linakuja hapa. Kuna mwingine anakuja hapa haoni kitu. Haoni sehemu ya Arabic wala haoni hiyo sehemu ya kuchange. Anafanya nini? Anakuja hapa pia haoni sehemu ya kubadilisha mwandiko toke kulia wala kushoto. Hilo tatizo lingine sugu kidogo. Tunalisolve vipi? Simple tu. Nenda kwenye character hapo, character pop. Sio hapo. Hapa pop. Bonyeza hiki kidude hiki. Pop. Chagua hapa India au nini unachokihitaji, au njoo hapa katika Middle Eastern features. Hapa chagua unachokihitaji. Unataka nini? Arabic, mwambie hapa. Hapo utakuta hivyo vitu vyote vimewekwa kwa ajili yako. Katika mkanda huu utaona setting inakuruhusu wewe kuweka Kiarabu, Kiingereza, Kichina, Kifaransa na kitu ambacho unakihitaji. Wajua Photoshop inafanya kazi nyingi. Mwingine kimwambia hivyo elewe. Angalia hii kazi. Imetengenezwa kwa Photoshop. Umeiona na hii? Imetengenezwa kwa Photoshop. Hiyo nayo ni Photoshop. Unataka kujifunza? Link ipo hapo chini. Hii wametengeneza wanafunzi watu kama wewe ambao walikuwa hawajaanza kusoma, wameamua kusoma, tatupo nao. Thank you for coming to training. Tunataka wewe uwe more than a professional.